Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Majina zangu naitwa Rusi Kariuki, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ninataka kuwajulia hali na kuwasalimu wote wanaosikiliza ujumbe kupitia mtandao wa Mother and Child TV. Na ningependa leo kuongea na nyinyi kuhusu amani. Amani ndio inafaa katika nchi, katika family, katika community. Amani ndio inafaa kwa kila mtu. Kwa hivyo leo tutaongea kuhusu amani na tutapata hiyo mambo ya kuwa na amani katika Biblia. Ningependa kama mtazamaji umenisikiliza na uko nyumbani, uko comfortable with your Bible, unaweza fungua pamoja nami kitabu cha Warumi. Warumi 12 mstari wa 18. Tuone vile Mungu anasema kuhusu kuwa na amani. Bwana asifiwe. Tutasoma hiyo kitabu na maandiko inasema aje. Mstari wa 18 wa Rumi 12 inasema, if it is possible. Nimeinama. Hamna shida. If it is possible. If it is possible, as far as it depend on you, live at peace with everyone. Praise the Lord. Maandiko imetuambia ya kwamba tukae na amani kwa kila mtu. Regardless of your tribe, regardless ni nani, regardless mtu ako na mna gani. Watu wamejisoeza kukaa na amani na watu wa jamii zao, watu wanaopenda, watu wanaoshiriki mambo mbalimbali pamoja. But that is not biblical. The Bible says tukae na amani na watu wote. Watu wote means mtu wa kwenu asiwe wa kwenu, kabila lako asiwe kabila lako, rangi yako asiwe wa rangi yako. Tujaribu kukaa na amani na watu wote, tujaribu kuunganisha watu pamoja, ndiposa amani ipatikane ya kudumu. Unaenda, unapita mipaka yako ukitafuta amani. Mahali popote unasikia hakuna amani, usigojee iwe ni jamii yako. Ingia na utafute amani na uunganishe hawa watu. Asanti sana, nimeshukuru sana kwa wale wamenisikiliza. Ni mimi wenu Pastor Rusi Kariuki. Unapopenda kunifikia kwa sababu ya jambo moja ama jingine, unaweza kuwa umefinyika sana na mama mkwe na ni lazima amani ipatikane. Tafadhali chukua namba iliyo kwa skrini yako na Mungu atakubariki. Mbarikiwe sana.